Namkaribisha. Namkaribisha. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante. Asante sana. Now work again, Madam Kai, my Madam Orengo. Yeah, welcome, Kono Ju, Salami, Asante, Asante. Yeah, Orengo, Nga Kayero, Kikmoko. Wangwana wa Ugenya Mjambo. Ugenya Mjambo. Ugenya Umor. Jodhuru wa Untie. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Urenga. Nataka nimshukuru rafiki yangu David Ocheng, mjumbe wenu, kwa kutukaribisha hapa. Na huyu governor wenu na viongozi wale wengine wote. Na watu wa hapa Urenga, mimi nataka niwaambie asante sana, nyinyi ni watu wangwana. Mimi nataka niwaombe msamaha siku kuja hapa kuomba nyinyi kura. Na ndio sababu amuni kupatia nyingi. Sindio? Lakini kwa ile kidogo mulinipatia, mimi nasema asante sana. Sindio? Na tulikubaliana tukimaliza uchaguzi, tunawacha mambo ya siasa, tunapanga mambo ya maendeleo. Na ndio safari hii nimekuja hapa Urenga, hapa Ukenya, Siaya na Nyanza. Kwa sababu